Wiki hii katika kazi ni moja ya kazi ya sanaa inayotutambulisha duniani kote. Wateja wangu mimi sana ni wazungu. Kwa hiyo ndio tunaowategemea zaidi kwenye hii kazi. Hii kazi ni chanzo kizuri cha ajira. Kwanza afya yangu hata unavyoiona hii hapa. Yaani ni kazi yangu yani inanipa chakula. Na ulipoanza kazi hii ulikuwa na mtaji? Mimi na mtaji. Mimi mtaji wangu ni nguvu na ufundi. Yaani mimi ndio mtaji wangu unavyoniona. Nguvu na ufundi. Kazi, uchongaji na uchoraji. Hapa EATV.